Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Niite AG hapa ndani ya Science TV Media Kenya, kipindi ikiwa ni Sanjola Gospel Show, kipindi ambacho nakuja kwa kila siku ya Jumapili kwanza saa 10 hadi saa 12 jioni. Utanipata hapa nikuletea na kukupeperushia kipindi tamu tena nzuri zaidi, kipindi ya gospel ambayo inaitwa Sanjola. Sanjola inamaanisha nini? Sanjola inamaanisha sifa. Praise. Wow. Karibu sana mpenzi mtazamaji popote unapotutazama, kama unatazama kupitia runinga yako ya televisheni pale nyumbani, Mungu akubariki sana. Kama unatutazama kupitia simu yako ama mtandao kama laptop yako ama kompyuta yako, kwenye Facebook, Mungu akubariki sana. Na pia kama unatutazama kupitia YouTube channel, God bless you so much. Naomba nikukaribisha katika hali nzuri sana ambayo ni hali ya uwepo na upako, ya kukaribishana katika uwepo wa Roho Mtakatifu ambao ni maombi. Baba, ninasema ni asante kwa siku ya leo, umetuneemisha kwamba tukaiona siku njema na siku ya baraka. Naomba Jehova Jire, tunapoanza program ya leo, neema yako ikawe juu yetu ya kutosha. Utuongoze Bwana, watazamaji wangu wanaponitazama siku ya leo wakaone baraka zako, wakaishi uwepo wako. Wale ambao Bwana wana matatizo ya kiafya, wana matatizo ya kifedha, wana matatizo ya maisha, Baba, siku ya leo ukaifungue maisha yao, ukajibu maombi yao katika jina la Yesu. Program ya leo Bwana iwe program ya baraka juu ya watu wengi kwa jina la Yesu Kristo tunamwamini. Amen. Karibu sana mpenzi mtazamaji, usisahau uniite AG Tunda hapa na Science Media Kenya. Kumbuka kuzungumza nasi kupitia mtandao wetu wa kijamii, hapo kwenye runinga yako ya televisheni yako kuna namba zetu ziko hapo, unaweza ukazungumza nasi kupitia hizo namba na utabarikiwa zaidi. Mungu akubariki zaidi na zaidi. Media Kenya, kumbuka ni kipindi ya sifa na maabudu ambayo tunaleta kwako kila siku ya Jumapili kwanza saa 10 hadi saa 12 jioni. Unapata tukiwa hapa tunakupeperushia mambo mazuri, manyimbo mazuri, watumishi wazuri, manabii wazuri, wainjilisti wazuri, waimbaji wazuri, hapa hapa ndani ya Science TV television yako ambayo uipendayo zaidi, namba moja katika taifa letu. Na naamini ya kwamba umebarikiwa already tangu tuanze kipindi yetu hadi sasa. Ninaamini kwamba umebarikiwa. Tumepata wimbo ambao umetoa kuisha saa hizi, ni wimbo wake anaitwa Joel, Irene Joel kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Ya Mungu ambariki sana, ni wimbo ambao ameutoa tu juzi majuzi tu hapa, na amekuwa ni baraka sana katika taifa letu. Na I'm very sure hivi karibuni atakuwa na wasili Nairobi, na akiwasili Nairobi, watazamaji wangu wa Tanzania, atakuja hapa ili tukaweze kuwa na mazungumzo pamoja. Mahali popote unatutazama mpenzi mtazamaji, namba zetu ziko hapo kwenye runinga yako ya televisheni, unaweza ukazungumza nasi kupitia namba hizo. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia mtandao wa Facebook, wasiliana nasi kupitia mtandao wa WhatsApp, YouTube pia utatupata hapo. Na wewe ambao unatutazama kupitia YouTube channel, Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye pia unatutazama kupitia Facebook, Mungu akubariki. Na wewe ambaye uko ndani ya nyumba already, umetoka kanisani, umemwabudu Mungu, umeketi chini kurelax kutufuatilia pale kwenye runinga yako unatufuatilia, kuna namba zetu ziko hapo kwenye runinga yako, unaweza kuchukua namba hizo, unazungumza na sisi na Mungu atakuwa kubariki. Basi sina mengi ya kusema, naomba niende break kidogo. Nikirudi ninarudi na mgeni wetu ambaye tayari yuko ndani ya studio, na ninaamini kwamba mgeni huyo atakuwa wa baraka juu ya maisha yako. Barikiwa sana, ninarudi. Lakini zaidi ya yote ninaomba, ninaona hapa kuna mtazamaji wetu mmoja ambaye ametuma request. Hebu kidogo ni mutaje majina ili kwamba akawezi pia akajengeka pia kiimani na akaimizika pia. Anasema, hi, I'm Lucy watching from Mombasa, please play for me siku nitakapolala by Boni Mishira, aki iende for my family kwa kupoteza my dad and mom at the same time. Pole sana, pole sana, pole sana, my sister Lucy. Pole sana Lucy. Mungu akutie nguvu, jamii yako yote Mungu awatie nguvu na awaimize. Wacha Mungu akue ngao yenu, awakumbatie na kuwapatia amani ya moyo, kwa sababu tunaelewa Mungu Mungu anachukua na yeye ndiye anatupea. Basi hatuwezi tukamuuliza maswali. Pole sana kwa hayo my sister Lucy. Basi wimbo ambao ume request basi ndio huu, basi nikupe ukawaendee familia yako. Na pia pole sana kwa jamii, kama Science TV tunawapea pole.